Bizana hivi kila design. Rangi yoyote ninayotaka. Wanakuja wengi hivi. Vijana wanasema kokokoko. Wanakuja wengi. Sasa hawa nimwaleta. Hawa ndugu zangu. Huyu bwana anaitwa bwana Mtanga. Au kule kijijini wanapenda kumuita Baba Shadia. Huyu bwana anaitwa Kingwendu Ngondilule au Blaza K. Shalubu. Wanamuita Baba Mshe. Sasa hawa kuja nao hapa na matatizo yao. Hilo atajielezea wenyewe kwa sababu wameona kazi kwangu, wamependa, wakaniambia hebu tupeleke kwa huyo mtu. Nikamwambia msipate tabu, ni karibu tu. Ndio nimewaleta. Sasa jamani, mtaeleza shida zenu hapa. Kwa sababu hapa ndio sehemu kuu hapa. Sawa kabisa. Nawaona. Lakini ninachopenda kusema kitu kimoja. Ndio. Hawa wametoka mbali sana. Wametoka huko Msanga Ngongele. Mmetoka na matatizo makubwa sana. Lakini kitu kimoja. Huko mlipotoka mmefanya tukio moja kubwa sana. Tena la ajabu. Meiba nazi. Huyu hapa kwetu ni baoti. Huyu hapa ndo kaiba. Mimi ninaje sio kwanza. Kumbe nyewezi. Mimi najua kwanza. Huyu ndo kaiba. Hapana baba. Wewe umeiba. Umedokoa. Sikilizeni nikwambie. Hapa mkuja kulaumiana. Ndio. Yaliyomwagika yamemwagika. Nashanga. Sasa labda wewe ndugu yangu unataka. Naongea dalali. Lazima useme kilichokuwepo ndani ya nafsi yako. Kila mtu azungumze. Wewe unataka nini? Mimi baba mganga nataka yani pale kule ninapokaa kule wanawake wote ni wewe mimi peke yangu. Wote. Wewe wa kwangu wote. Awe birikimbo, mrefu, mwarabu, mweusi, nani mwenye mapata ya uwani, wote yani ni mwe mimi. Wewe shida yako unataka mwanamke? Wanawake. Wanawake. Kwa hiyo wewe unachokitaka ni mwanamke, unachokitaka ni wanawake, si ndio? Wanawake. Unataka wanawake. Wengi sana. Hata ikiwezekana utatumia kote yao nichukue mimi. Safi sana. Umeongea kitu ambacho kilichopo ndani ya nafsi yako. Sawa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Unataka mwanamke au unataka pesa? Kati ya pesa na mwanamke, nini bora kwako? Nataka na pesa na wanawake. Kimoja, unataka mwanamke au unataka pesa? Nataka wanawake ikiwezekana hata wote wa duniani ni perundikiwe mimi peke yangu. Wewe unataka wanawake? Unataka mwanamke? Unataka mwanamke au wanawake? Unataka wanawake? Wengi tu. Wote? Mnataka wale waliovimba vifua? Yaani mwenye mabanda ya uwani, misi, mwenye kongoro, nani mbonge, wote mimi bebe pirikimo. Wote wangu. Sawa. Vizuri sana. Kwa hiyo ukifanywa mambo yako wanawake ndo kwako. Yaani itakuwa burudani kabisa mzee wangu.